anauliza swali huyu, vipi hukumu ya kuswali katika msikiti ambao umejengwa na msanii mahali ya kuwa anaendelea na muziki wake? Allah ni mzuri, akubali isipokuwa vizuri. Chumba la usanii ni chumba la haramu. Misikiti huimarishwa na wale ambao wanamwamini Allah, hujengwa misikiti na wale ambao wanamwamini Allah. Innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama salata wa ata zakah wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu min al muhtadin. Hawa ndio wenye sifa za kujenga misikiti, wenye imani ya kweli, wenye kusali, lakini kadhalika machumo yao yawe ni machumo mazuri. Msikiti ni katika mambo makubwa sana katika Uislamu. Sasa isiingizwe pesa ya haramu. Ikiwa makafiri wa Quraysh walishindwa kumalizia al-Kaaba walipoijenga, ile al-Hijri ambayo mnaiona nyuma ya al-Kaaba, Kaaba ni hii pembe nne, hamoni kuna kitu kimezungushwa hivi nyuma yake? Ni pesa zao za halali zilipowaishia, wakasema tubakishe hapa hapa, manake kisiingie cha haramu hapa katika nyumba ya Allah. Hawa ni makufari Quraysh.